Odiero, mimi napigwa kutoka America. Odiero, Odiero. Hey, kutoka America, simu bwana, simu bwana. Hey. Simu ya kutoka America bwana. Simu. Yeah, simu ya kutoka America. Simu. Simu. Inapigwa. Odiero bwana. Funga mlango piga simu bwana. Kazi. Ni wewe ulikuwa apply kazi. Kazi. Ati? Kazi. Sasa ana Sasa nimetaka ukuje for an interview. Nimeona faidi yako hapa. Nakuja saizi. Nakuja tu saizi. Niko njiani nakuja. Nakuja tu. Hata tu niko na hapa.